Leo ni siku ya baraka sana, nafurahia sana ushindi wa kijana wetu Luka. Ndugu yangu, nataka kumwambia maisha marefu. Natamka kwamba Mungu atambariki, atampatia watoto wanono wanono warefu warefu kama yeye, na siku ya leo imbambe. Asanteni. Yesu Kristo awe kiongozi nyumbani mwenu, tena awe mwanzilishi, awe kielelezo, daima kusiwepo na ufarakano. Wakaunganishwa shambani Edeni, mipango ya Mungu ikakamilika. Mume na mke walitawale, waijaze dunia kama ilivyo agizwa, kama ilivyo takatifu zakana sabato, basi ndoa msitupilie mbali. Apataye mke apata kitu chema, naye apataye mme vile vile. Mwekeni Yesu Kristo awe kiongozi nyumbani mwenu, tena awe mwanzilishi, awe kielelezo, daima kusiwepo na ufarakano. Muda umetimia ya kujenga familia, pando alilopanda Mungu Edeni. Nyama katika nyama yako, na mifupa katika mifupa yako. Kamwe kusiwepo na utengano, mibaraka maula na tanyanyiza. Mwekeni Yesu awe kiongozi, maombi iwe silaha. Muda umetimia ya kujenga familia, pando alilopanda Mungu Edeni. Nyama katika nyama yako, na mifupa katika mifupa yako. Kamwe kusiwepo na utengano, mibaraka maula na tanyanyiza. Mwekeni Yesu awe kiongozi, maombi iwe silaha. Take it, Berlin, march on me, Pamela.
kupatia ruhusa tujenge tu namna hii na nyinyi pia msiku. Santa
mbali mnaweza tu mkawapa nafasi yao nzuri nikawaruhusu sasa nini mnaweza mkawapatia tu nafasi yao nzuri wakaendelea sasa Thank you.